shemeji unachomfanyia kakaangu, bro wangu, sio vizuri. Naomba umhurumie basi. Wewe umetoka naye mbali sana. Wewe shi hapo hapo, yuko kakaako miaka mingapi nimeishina? Miaka mitano, eh? Hajadihudumia. Eh, kiswasodu kama ikiangalia watu wenye hela zao hapa mjini. Nimepata tu mbaba ana hela hatari. Cheki mtambo. Kakaako miaka mingapi tumekaa mimi na yeye? Eh, nimekuwa mweusi mimi kama mkaa. Cheki sasa hivi ninavong'aa, hata usiku unaonekana. Wewe nikote kuendeni huko. What? That is not fair. Sasa hiyo wenyewe na kaka kwenda. Umenisikia mimi na bro wangu usichukue poa, umeelewa? Shushu. Wewe bwana niache mimi. Kumbuka baby Mauno yale jamani. Angalia baby. Rrr. Kan. Yaani unashaka kan kan. Miaka mitano mwanaume wewe, eh? Na miliki kiswaswadu tu. Wewe yote haya hapa kushushu kwa miuno yangu. Nimempata sasa mbabu wenye hela zake. Kanunulia tambo la maana. Unaona tambo hili? Umeona simu hii? Simu kama gorofa. Alafu nimempa show siku hii. Moja tu. Alafu amekata shushu ni somesha shushu. Angalia style nilompa. Umeona mambo hapo? Umeona? Yeah, man. Umeona? Na hapo bado. Unakwambia na hapo bado. Nenda kumpa steli nyingine mwaka huu. Mwaka huu wewe lazima wewe unyoto utasema hiki nini? Yaani mwaka huu utakutana na steli nyingine. Kumtanyoka pango. Umeona hivi? Wewe ya mpaka asubuhi. Wewe ukanitengenezea gorofa. Yaani ndakuchukua gorofa. Umekatuongana kan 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 kan. Ha. Kwenda huko. Shushu wapi? Toka huko. Hai. Kweli nimeamini maharage hayana mfupa.